Kwa muda mrefu sasa, wakazi wa Makueni wamekuwa kitabika kufuatia matumizi ya baruti usiku ambayo yameharibu nyumba zao na milio ya baruti inayoathiri wajawazito. Masaibu hayo yamefanya kamati ya seneti kuhusiana na ardhi, mazingira na mali asili kuzuru maeneo ya Suntu Valley na Mavinduni ambayo yanapakana na bwawa Thwake. Wenyeji walielezea jinsi wanavyokataliwa kutumia madaraja ya kuvuka mto Thwake ambayo imejengwa ndani ya bwawa Thwake. Mama yangu amekula chumvi na alivunjika mkuu na akawekwa ile chuma. Wakati ile mbomu inapika pale, ile chuma inasikia kama inatindika ikiwa ndani ya nyama. Na hawezi pata usingizi. Ile area inataka kuwa accommodated. Kuna ile list ilipeanwa, lakini kuna wengine nyumba zao zilipasuka juzi. Kuna wengine hawakupikiwa, kwa hivyo tukifuata hiyo list peke yake wengi watawaacha nje. Ama namna gani? Kuna testimony kwamba wanapiga. Kwa maana kama hawangekuwa wanapiga, kungekuwa na watoto wanakimbia hapa. Hapa hakuna watoto. Kwa sababu ya hiyo kitu inashtua wanaume kufanya kazi. Tatizo lingine ni kuwa wenye misiba wamezuiwa kutumia daraja kusafirisha pendo wao kwa mazishi katika vijiji vilivyoko karibu na bwawa. Seneta wa Makueni Mutula Kilonzo Junior ameishtumu mamlaka ya mazingira nchini NEMA kwa kutosikiza kilio cha wenyeji kuhusu kelele na uchafuzi wa hewa. Do not blast at night. Simple. So that when you blast at night ukuje, there's a tribunal, a court that can issue orders. But last, kitu ambayo mjafanya. The truth of the matter is that when you do blasting, you affect the homes of people. Ambao awakuwa wale waliambua wahame, mali kuna jengwa damu. And we will demand that they are compensated. Wakazi sasa wanataka mamlaka husika kushughulikia kilio chao pamoja na usafi wa mito. County Commissioner Makueni Mali Mohamed ameahidi kuwa serikali itashughulikia matatizo hayo. China Gizuba, ambaye ni contractor, was instructed to collect data on the level of noise during blasting and ensure that it is within the threshold as per specification. Faith Enyula, K24.